wageni. Josiasa nyakora mgajuanga mago maga Kenya Kwanza odhi mbele girakore gi jofwambo kagiwacho ni jofwambo mapachoka nyaka koro wekedo gi piny owacho. Kotelnegi gi jatend kweth manthoth e od bura Kimani Ichungwa. Josiasa moheo 30 go wacho ni jofwambo sebedo kalendo ang'aya ahinya to wi paro mar chik mar omenda kata kiero Finance Bill 2023. Ichungwa wacho ni ute fwambo nochako lendo ang'aya e wi paro mar chikno mana bang' fwenyo ni nitiere usuru migeto medi e chenro mag goyo punda mitimo gi ute fwambo. Usuru makoro idhi medi kawuok atamalo 7.5 nyaka atamalo 12.5 mano chakre dwe mar auchiel. Josiasa go ne wuoyo e kinde mana gi yuoro e nyasi mar duoko erokamano e kar lamo mar ACK Cathedral mantiere county ma Kiambu. Nyasi mano bagi gi jaod bura Maiyala Maina Karobia kama bende na giwacho paro mar chik ni biro konyo oganda mapachoka. But you are fighting with change. In another 5 years, mainstream media will be made very irrelevant if you do not stick to being objective and informing Kenyans the truth. Because by the time you are reporting news at 9 p.m., TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram, WeChat, na hizo zingine zote, watu wamejulishwa na wamejulishana wenyewe. Last week mkasema watu wasiweke advert kwa gazeti, lakini nataka uendeleze kutokea hapo. Itakuwaje watu wenye wananunua gazeti Kenya nzima number 1 inakuwa ni serikali? Sasa wewe ni waziri, umekaa kwa ofisi yako, umenunua gazeti, imenunuliwa na pesa ya wafanyakazi, na kwa ile gazeti imeandikwa broken promises na ni pesa ya serikali imenunua. Wakati wetu hatukuwa na opinion. Journalists, we did not have our own opinion. We were just reporting what was said and what was said. Lakini kwa sasa waandishi wa habari wameanza kuwa na opinion. Sasa wewe ukikuwa na opinion, ni nini sasa wewe utafanya mimi na mimi nisikuwe na opinion? Sisi tutaendelea kuongea because we are also media owners. Niko Facebook, hiyo si ni media. Niko Instagram, sio ni media. Niko kila mahali. We are all media owners, we have cameras, kila mtu ako na simu. So we are all journalists. So msije mkasema ni nyinyi tu. Hapana, hata sisi tutaendelea kuongea.